Jambo mheshimiwa. Ah. Umefanya mzuri kukunja. Eh. Nzuri sana. Eh, vijana wako wamepatikana leo wamekula ile vitu mbaya. Eh. Tumewakamata. Eh. Tumewapeleka kwa gari yetu. Na tunawapeleka police station. Jumatatu waende kwa timu. Ah. Wamepatikana wakiwa wanaendesha gari. Very good work. Solo sema. Fiti. Kuna nini kwa punks leo? Yani imagine, mademu wa kampo, wanakatwa na maboy wanaenda wanauzwa kwa streets. Wanapimpio. Iyo si ni hustle. Hey, ndio maana mimi stories za maboy nilikataa. Anyway, ule dem nilikuwa nataka kuintroduce ana kam leo. Ule dem ulidai ana class ka shule ya msingi? Bas, uyo. Proxy ni kwaje? Uko poa. Nanuka. Nimepara lips. Nanuka mdomo. Solo. So umeleta hapa tabia za mada? Ah, umada niliacha mada. Huku niko in the suburbs. Siku mbili na kitambi kashatokea. Anyway, anakuja. Chema. Umeita mimi? Eh. Solo ako na mgeni na nataka umtengeneze chakula. Sister wake ndiye anakuja? Hapana, ako na date. Ako na date? Demo Solo anakuja. Ni nini na hizi maswali? Demo wake, kwani wewe si mama si atakuja kukasirika akiona hizi mambo za ku nini, za kuleta wasichana kwa nyumba si atakasirika? Mimi naogopa ataleta shida. Chema, hmm? Kuna nini jikoni? Yes, captain. Yes. Unajua leo ni siku kubwa. Ha? Ama hata ujui leo ni siku gani? Eh? Najua umejitayarisha vilivyo. Mpanga yani Valentine yako umepangia. Oh, Valentine. Tunajaribu, unaenda huku kanagonga mwamba. Yeah. Unaenda huku kanagonga mwamba. Hata in fact mwingine aliniambia karasi yangu iko chini. Anyway, kuna huyu kijana wangu. Wako kwangu, sio kijana wangu. Anaitwa Solo. Oh, Solo. Kijana dada yangu, achana na Teddy. Yeah. Eh, aliniimpress sana. Yeah. Solo. Ah, niambia ako na date, ako na kastiana, napenda a treat during the Valentine. And I think I like that. You guys, muda yote, Teddy ajai niambia kitu kama hiyo. So, nataka uchukue gari. Credit card yangu bado uko nayo? Yes, niko nayo. Chukue gari, upigia uyo Solo, muulize ako wapi. Halafu, ana msichana ako wapi, uende uchukue uyo msichana, umpeleke. Waende wajivinjari, wa enjoy their Valentine. Nichukue msichana nipelekee Solo. Wajivinjari. Wajivinjari Valentine. Na mimi niko tu hapo. Wewe ukisha drop, unaweza enda shughuli zako hata uende Valentine. Salama, sawa. Sasa? Sawa. Haya. Oh, kuna machakula tu sote sile mtu anakulanga, kachakula sote siko jikoni. Kuna chakula gani jikoni? Chakula tu sote, kwani unataka nipigie yeye? Si ndio? Watu wapigange chakula kwa mgeni wa kwanza siku ya kwanza. Mgeni lazima apikiwe sile vitu zenye zinafaa za mgeni kupatiwa. Lazima upikie upatie nini? Moriot ama ukali ya wimbi. Sasa moriot ni nini? Moriot ni crepes, crepes za ukali. Hizo ndo moriot. Kama yani ile kitu inapakingi kwa ukali sasa ile umemaliza kupika kwa sufuria ndani hiyo ndo moriot. Hiyo ndo mgeni anapatiwa ndio anafurahia hiyo. Ata kataa kukucha huku tena. Chema, si kuna rice jikoni? Kuna rice lakini mimi siwezi nikapigia mgeni rice. Apenda ongi rice yeye. Afadhali nimpigie yeye chips. Chips ni sawa. Chips ni sawa. Nimekuambia chips ni sawa. Wewe sawa nakuja. Solo. Kuna blanketi kwa nywele. Hebu jitengeneze. Blanketi. Sitaki aibu. Sasa blanketi imetoka wapi? Zena. Sema kapteni. Yeah, happy. Hey. How do you find me? Leo umengara jeu na kapoa. Yes. Wow. Hey. Where are you headed to? Kuna governor amenituma nipeleke Solo kadem. Governor amekutuma upeleke Solo dem. Imagine. Na hata Teddy ana dem. This is what we call the practical approach to education.
You use an example to teach a student how to do some things. And do you know I'm in pay mpaka credit cards? What? Yes. Credit cards? Yeah. What's on the so even it's because I'm not going to credit? Apana, si credit card ya airtime. Ni credit card ya kununua vitu kama fruits. Oh, yes. What? Kai. Yeah. And he has also fueled the car for me. Serious? For the first time, I'll be driving a fueled car all alone. What? Yes. Eh, si tugawani watu hapo kidogo kidogo, at least kila mtu enjoy. No, no, that is just PR. Public relations. Chemasi na kuongelesha. Na wewe umekuwa bubu. Titi. Hebu nisonge tafadhali, niko na haraka haraka kwa sababu nataka kupika. Unajua mkini yako karibu kufika. Na nisipopika mapema zitakuwa mambo mengine tena. Chema, mimi nataka kuonyesha pale siku zangu ziko nataka kwenda. Kwa sasa mimi najua tena mama ya mambo ya socks yako. Mimi unajua niko na haraka nataka kupika saa hizi mkini yako karibu kufika. Na akifika kama sitamaliza kupika itakuwa maneno mengine. Mimi sitaki ikue hivyo. Lakini wacha nikuulize swali. Nasi ati ni kwa ubaya. Mimi kwa roho yangu nasikia kucheka lakini hakuna haja nikuchekelee wewe kwa sababu sitaki kukuchekelea. Mimi tangu nikuja kwa hii nyumba mimi nakuonanga tu wewe unarenga file uko mbele uko sijui aje unafaa afisiri ati wewe ni mtoto wa kafana. Lakini file sula amekuja. Amekuja tu juzi na amekuja ameenda mbio kama mshale amekupita saizi ya gumbele yako. Hako na team na wewe una wewe uko huko chini kama tu Moyes. Pia unajua Moyes. Anakuja na demu gani? Demu wake wanafaa kukuja na yeye saizi ndio mimi nataka kuharakisha nipike. Unapika kwa nyumba ya nani? Si kwa hii nyumba yetu. Wakule chakula ya nani? Chakula yetu yenye nataka kupika saizi. Vile Madhele na Dubai. Ela chana ni incharge kwa hii nyumba. Wewe. Eh. Yeah. Na nani amekupatia ruhusa? Ni Proxy na Solo ndio ameniambia nipige. Ti Proxy na Solo. Ndio. We, nikupate. Hapa hakuna chakula yote inapikwa. Unasikia? Wewe ni mgonjwa lakini mchema. Nilishapona, nilikuwanga mgonjwa last week lakini nilishamesa tawa nikapona sai. Na hii sufuria yote nitakupikia. Na nikwenda nakuja na familia yote. Hapana, anakuja peke yake tu. Chema, hiyo story mimi sitaki kusikia. Unasikia? Hiyo mambo ya Solo na girlfriend yake mimi sitaki kusikia hapa hiyo story. Na kuna chakula inapikwa hapa kwa hii nyumba. Sasa nimeshakwambia ama sivyo madhe akikuja nitamwambia. Unakuja hapa mnaweza kupika chakula. Unajua vile chakula ilinunuliwa. Hiyo story sitaki kusikia. Mwende mkapige huko nje kalongo. Otherwise, back to me. You're looking so good. Nashukuru. Yeah, the mix and match. I love it. You love it. Yes. Oh my goodness. I wish the it was you. What do you mean? You love you and you love me. Oh. Yes. Zasa nilikuwa nikuulize, by the way, unajua ni hali ya hii mambo ya Valentine. Ya kutembea uone kama utapata kamutu. Eh? Yeah. Oh, kwa hivyo unajaribu kuimpress dem hapa? Of course. Yako tu hapa mzalendo tuna. Wow. Cut and the mouse. Though we have not formalized everything. Oh, I hope si huyo dem ya Solo unataka kuimpress. Of course not. Yeah. And by the way, ukitaka kademu kukubali, what do you do? What do you say? So you just go straight to the point, mwambie nakufeel. Yeah. Okay, Zena. Nakufeel. Si atu niambie mimi. Wewe ndio uambie huyo demu mwenye unafeel. Yes, of course I'm you are the one nakufeel. Mimi. Yes. Captain. Mimi ngalia juu mpaka chini uko na tuneza rhyme na wewe. Yes, of course we can rhyme very well. And by the way, wacha nikupe idea. Me and you can make a very wonderful couple. Oh. Yes. So imagine mimi na wewe kwa nyumba moja. Asubuhi ukiamka unaniona. Nikiamka na kuona. Eh? Unaona hii sura? Yes. Kila siku. Daily. Johnny Bravo. Of course, the Johnny Bravo and the you. Captain. Captain Toka. Zina, I have invested. Don't waste my time. Endo chukwe demo nye metumwa. Nifunja roho na mna hiyo. Niangali ya kwa kio. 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 Hey. Kio. Sasa ndo gani tena? Kio. Jogo. Yani kikuangalia wanze na kuhurumia mbaya. Na vile uko down. Teddy, wewe umekuwa mzalendo hizo siku zote. Mi nimekaa mtu. Jogo, nimewika hivi kuku zote zikasikia. Zinajua kuna jogo hapo. Eh. Sasa unafurahi kwani ni maraka kwanza kuona demu? Muone. Nilishafika na nikaketi na ngoja tu chai. Solution nikwambie kitu moja.
mimi ngaleta dem hapa utaona una test. Unasikia? Ngoja unile dem ndaleta hapa. Ni utajua uko down ya ukweli. Kwani unaenda kumchukua heaven? Unaenda kuchukua malaika nini? Acha nimlete hapo ndio utajua. Unajitazama kwenye kio. Kio. Najiangalia kwa kio. Kio. Yes. Zena. Yes sir. Afternoon sitakuwa. Yes sir. I have to fly to Dubai. All right. We have lunch with Mama Teddy for Valentine. Wow. Yes. Okay sir. And then I'll be back by tomorrow morning. Okay sir. You take good care of my guests, take good care of the office. I will sir. Sawa sawa. Yes. Now need mwambie captain aingie. All right sir. Mtafute huko chini najua sasa ameenda kutafuta chips huko. Okay sir. Sawa sawa. Governor's home. Yeah, this is wooden floor. Very simple. Okay. Yeah, this is main sitting room. Yeah. Go slow down. Everything is fragile here. So just be careful. Welcome, this is the governor's house. I feel comfortable. Thank you. Yeah, so proxy, mm-hmm. I've brought a Muzungu. Awesome. Muzungu, she's called Mirfat. Yes, Mirfat. Yeah, welcome, eh? Even the governor alikuwa amenipatia credit card so that when I come here in case of anything na wapatie hizo credit cards mnatumia. Sawa, yeah, thank you. We even prepared your favorite, the chips. I said thank you. Okay. Thank you. Yeah, proxy. Okay, thank you. I will see each other. Power of contrast. How are you? This guy is weird. I know. So how have you been? I'm good, Daniel. So fine. Mimi ni chumba la kwani bage. Mimi na mama. Mimi ni chumba la kwani bage. Mimi na mama. Mimi ni chumba la kwani bage. Mimi na mama. It's a mystery that it hit me that you remind me of the perfect world. I am able to sing the type of song that you turn to. I get this feeling every time I think of you, and I know now you're the perfect love song. Okay. You guys enjoy your meal? I'll be outside if you need me. So look, I keep seeing you, chef. Would you go to Diva? Proxy amekuwa akiniambia story mob about you. What has she told you? Amekuwa akiniambia una class na wewe ni msupu na unakukosea. Thanks. Unaishi wapi by the way? Just around Mzalendo. Hiyo ni poa. Governor ndo kadabuz. What's kadabuz? Father. Ah, okay. But I heard you're from Mada. Shakespeare alisema kitu moja. History does not determine thy future. Okay. Karibu food. Thanks. Muna nimekusahau carbohydrate, una protein. Ka vitamin hivi unajua? My food yenu, aina ata ketchup or salt. Chema, unakaa hapo unaangalia nani? Leta tomato sauce. Sorry. It's okay. So anyway. Am I part of God's creation? Valentine's ndio hii imefika na sijapata mwalikio wowote. I hope to get a man of my dreams. Yes. Your man of your dreams can be here, can be there, can be anywhere.
Hook up with a man of your dreams. Happy Valentine's. Thank you. Kuna machakula, kuna vitu sote sasa kwa chakula siko huko kwa jikoni. Chakula gani? Chakula sote siko. Kwani unataka nipigie yeye? Si ndio? Ai, mimi nawezaje kupika? Unajua, for the first time nimenunua pasi nikapiga nikaona tandem of rhymes. Nikanunua hati ya freshener. Nikajipuliza huku na huko na chini na unakata. Akiwara utaenda jana. You are destined for Diana Mwewe. Na kama umenikata hakuna mwanaume atakuja kukutafuta. But nilisikia unatoka mada. Shakespeare alisema kitu moja. Mm. History does not determine thy future. I'm going to go to the house.